We are proud of the environment we've created. We are happy to share that with the world. Kwa vile najua habari ya elimu katika hii sehemu, watoto wengi walikuwa wana drop. Asanteni fadhili wangu, Pingo twa sherekea, ndoto kubwa sisi kwetu, enyi kutufikia. Wakati mwanzilishi wa shirika la wekezaji la Center Mri alipopata wazo la kuanzisha mradi wa makao, nyumba na wekezaji mjini Vipingo, kaunti ya Kilifi, hakukuwa na wengi walioshangilia wazo lake. Hata hivyo, alikuwa tayari ameavulia nguo maji na hakusita kuyaoga katika azma yake kubwa tu ya kutaka kubadilisha hadhi ya mji huu ulio na utajiri mkubwa wa hewa safi, rutuba nzuri na watu waadilifu. Miaka michache baadaye, ndoto yake imeendelea kukuzwa na aliyowaacha nyuma wakitwikwa na jukumu kubwa la kuhakikisha yaliyoandikwa yatatimizwa. Katika mazungumzo yetu na mkurugenzi mkuu, ilidhihirika wazi kuwa nyayo za mwanzilishi bado zinaendelea kufuatwa na mipango ya kugeuza sehemu hii kuwa eneo litakalobadilisha maisha ya wengi bado iko shwari na inafuatwa vilivyo. We are proud of the environment we've created. We studied the market deeply and identified what people are looking for. They are looking for communities where their families can thrive, they themselves are happy to live there, and their companies can grow. So with the competitive advantage that we have, which is land, we created parks, beautifully landscaped gardens, walkways, and even amenities, and then put buildings in between. And what we've done here, you can see it's a forest where buildings are growing on the background, and this is the coast region. So you can enjoy your walk, you can enjoy shade, and you know, plants are oxygen, so the quality of life is greatly enhanced. We are happy to share that with the world and show you what we'll do in the next phase. And as the project takes shape, you can imagine 5-10 years from today what this will be. Mpango wa kwanza ulikuwa ni kukamilisha nyumba za viwango viwili, kwanza Awali Estate awamu ya kwanza, kisha pili Pembridge Apartments awamu ya kwanza, na tatu mpango wa kusafisha maji ya bahari ya Hindi ili yatumike na wateja wa nyumba zao na maeneo mengi tofauti. Mbali na kuhakikisha kuwa mpango wao kusafisha na kusambaza maji utafaidi vizazi vingi vijavyo, Ken Bai anaeleza kuwa wana mikakati mwafaka kati yao na wasambazaji stima nchini kuongeza viwango vya stima thabiti kila wakati. We have an infinite water body, which is the ocean. There is technology to extract water from the ocean and convert it to drinking standard. We've invested in that technology, which is a seawater desalination process. We actually generate 3 million liters of water per day. So all the tap water here is high quality, actually meets the World Health Organization standard and the CAP standard of drinking water. And based on demand, we can keep expanding that facility and meeting the water requirements. If you stay in one of our projects, you don't need to invest in a jerry can. You just get your water straight from the tap, reliably, anytime. Aidha, msimamizi wa kiwanda cha maji cha Centum anakariri umuhimu wa azma yao ya kutoa maji safi kwa wateja wao. Sababu ya Centum kuanzisha huu mradi ilikuwa tulikuwa tunajenga nyumba za kifahari pale, na shida moja huku coast ni shida ya maji. Na wakati wa kiangazi pia hizi aina zingine za kupata maji kama borehole sio consistent, lakini saa kutoka kwa bahari it's a more consistent source of maji. Mradi wenyewe unafaa uproduce lita milioni 3 kwa siku. Hiyo ndio capacity ya huu mradi, na hiyo ni kwa sababu ya the vast project tuko nayo
inafaa iwe inapata maji sufficiently kutoka kwa huu mradi. Ya kwa sasa ni zaidi, lakini ukiangalia mbele labda miaka 4-5 itakuwa labda ndio inafikia ile capacity. Maji yana mgharimu mtumizi shilingi 200 kwa kila 1000 liters ambayo ni cubic mita moja. Aidha, maoni wanayokusanya kutoka kwa wanunuzi wa nyumba na ploti zao yanawasaidia sana katika kuboresha miradi ijayo ili kuwaridhisha wateja wao katika siku za usoni. Because we've created a community that will create demand for power, it means it will make it commercially viable for then renewable energy investors, should it be solar, wind, to set up and supply our homes with that power. Vile vile anazungumzia mpango wa kulipia karo wanafunzi katika shule za upili ili kuhakikisha watoto wanaotoka familia zisizojiweza wanapata masomo vilivyo. We particularly believe that in areas that we are doing business, the community around should also thrive and grow as our businesses are growing. Here we've invested in a big way in education. We currently educate 400 kids with full high school scholarship from underprivileged families, but they are bright. Vile vile, mkuu wa mauzo alitufahamisha zaidi jinsi mpango wao wa nyumba, makao na uwekezaji ulivyopangwa na wanaolenga kunufaika hapa. Kufika vipingo imekuwa ni rahisi kwa sababu kuna njia zaidi ya moja ya wewe kufika vipingo. Watu ambao wamenunua ni watu wa aina nyingi. Kuna watu ambao wanafanya tu kama kampuni, walimu, kuna watu wanafanya mabenki. Hii ni kwa sababu wengine wa hao wanapewa what we call financing. Kuna sehemu ya mradi huu ambao imetengewa viwanda, na katika hiyo sehemu tuko na ekari 1150. Kwa sasa tuko na kama 70% ambayo imechukuliwa na viwanda kadhaa ambazo nyinginezo zimeanza kufanya kazi. Kuna kampuni moja ambayo tayari inafanya kazi na inahusikana sana na mambo ya value addition ya korosho. Hiyo ina fit in kwa zile malengo ambazo tulikuwa nazo kwa kutenga hiyo sehemu ya viwanda, kwa sababu korosho ni mmea mmoja ambao unapandwa sana katika sehemu hii ya Kilifi. Wengi walionunua katika nyumba za orofa za Pambridge wanafurahia sana mazingira ya hapa. Mimi nilitokea pande ya Limuru, mahali kunaitwa Ndeia. Na huko Ndeia, saa zingine baridi ni mingi sana. Na hii baridi, sometimes ilikuwa inafanya nashikwa na homa every time. Na hii homa inaitwa sinuses, ya kusneeze every time. So wakati nilikuja hapa, nilikuja tu kutembelea rafiki, nikasikia weather hapa iko sawa kabisa. Na hii weather I require utaki kufaa jacket, na kuna joto ya kuumiza, kuna kabaridi, kabrizi kanaingia. Wakati niliambiwa kuna mahali panauzwa nyumba hapa, mimi nilikuja kama ninakimbia. Tumeongeza zile tunaita studio apartments, na tumeongeza ile ambayo tunaita loft, one bedroom loft apartment. Wakati wa ujenzi wa awamu ya kwanza ya nyumba hizi, zaidi ya watu 1000 walifaidika na vibarua tofauti vya ujenzi. Hivyo basi familia nyingi tu zinaendelea kuona manufaa ya kuwepo kwa shirika la Centum hapa Vipingo. We've achieved all. Customer wamefurahia. Watu wanaoishi Vipingo wamefurahia. Tume create employment kwa jamii zinazotuzunguka. Kwa kila site kama awali, kila siku nilikuwa na wafanyakazi zaidi ya 300. Pambridge pia 300, desalination kama 100, na kwa siku naweza sema nilikuwa na wafanyakazi kama 800. Mama Agnes Mbuli hakuchelea kujipatia nyumba aina ya villa baada ya kustaafu, na pia kufuatia uhamisho wa kikazi wa mumewe hivi majuzi kuelekea pwani ya Kenya. This is our retirement home. I retired in 2018 and I've been really wondering where is it that we can settle, and I felt once we purchased here and
Actually, when I came to set it up, I thought maybe I can use it as a short rental. But the work I put, I was like, no, I'm not going to put it for a short rental. I need to enjoy the space before I can give it out to somebody else. And then my husband was transferred to the coast. Once he was transferred, I told him, then this is the greatest opportunity for us to move out from the city. And again, we also are looking, as I said, downsizing. Because where we are, we've been empty nesters for the last nearly 14 years. And we felt the echoes were just too much. Let's go to somewhere that is a bit manageable and smaller for the two of us. And it's very quiet and very conducive for the kind of work we do. But this is a very beautiful place. I think I just like the ambience and the quiet. You know, there are people who want to write their memoirs. This is the best place to come and do that. People who do painting, you know, the people who do certain things that require silence, including the virtual platform for their own work. Kama watu waliostaafu, Mama Mbuli anapenda sana mazingira tulivu ya Vipingo na anajivunia makao yake, kufanya kazi na shughuli zake bila ya rabsha nyingi. Tulipozuru shule ya mchanganyiko ya Mikwajuni, tulijionea wazi jinsi wanafunzi na walimu wanavyotangamana vyema chini ya uongozi wa mwalimu mkuu Bi Charity Mapenzi. Uhusiano wetu na Vipingo Development ulianza miaka 4 iliyopita. Na ulianza kwa sababu walikuja wakatusaidia kutujengea madarasa mawili. Wakati huo tulikuwa tuko na uhaba wa madarasa. Na katika madarasa hayo mawili yamekuwa kiungo kizuri sana kwetu. Mbali na madarasa, kila mwaka huwa wanatufadhilisha wawili watoto kwenda secondary school kwa upande wa school fees. Wao watoto ambao wanafadhiliwa wanakuwa selected hivi. Kuna forms zinatumwa in advance. Na kawaida wanatutumia kama 10 forms. So zile forms wale wanafunzi wanajaza na wazazi wao. Kuna mahali ambapo wanasainiwa hata na chief na kama ni pastor ama mwalimu wa dini. Then hizi forms zinarudi. So katika zile shule zote ambazo zina ufadhili wa center, nakumbuka ni kama last time nikihusika zilikuwa shule 12. So kuna walimu wanatumwa kwa kila shule wanaenda kwa huo mkao. Sasa katika zile form, wewe kama mwalimu wa Mkwajuni hutachagua mwenyewe. Mwalimu wa shule mwingine ndo atapewa hizo forms za Mkwajuni, washauri moyo pengine atapewa za Mkwajuni, watakaungwa atapewa za Vuma, Wavuma pengine atapewa za Lester Shariani. Sasa yule ambaye ni mwenyekiti wa huo mkao siku hiyo, aidha bwana Shokoa ama Mr. Mbae mara nyingine, ndio sasa wanaambia zile fomu uko nazo, angalia yule ambaye uko so deserving according to the marks. Because kama saa hii niko na msichana na marks 330 na alikuwa hajaenda shule. Nilipomwita mzazi wake, anasema baba anauza maji Mombasa kwa msikiti na mama kibarua tu hivi. So the girl had not gone to school, alikuwa ameitwa Ganze Girls. I advised the parent ampeleke hata kama ni hapa day school Mnarani, tukingojea tuone kama kuna any favor itatokezea. But kupeleka mtoto shule this community, I'm telling you, it's a big burden. Kila mwaka shirika la Centam huwalipia karo wanafunzi 50 kutoka katika familia zenye mapato hafifu. Aidha, mwalimu Shokoa kama mwanzilishi wa jamii katika Centam anatumia ujuzi wake wa miaka mingi kumwezesha kuhusika pakubwa katika kutafuta na kuhakikisha wanafunzi wanaofaidika ni wale wenye hitaji la juu sana. Nilipo staafu mwaka wa 2016 nikaingia katika hili shirika kama community liaison officer. Kwa hivyo tukaanza kufikiria mambo gani ambayo tunaweza kusaidia community yetu ya sehemu hii. Kwa hivyo kwa vile najua habari ya elimu katika hii sehemu, nikawashauri kwamba tuwasaidie watoto katika shule za secondary. Kwa sababu watoto wengi walikuwa wana drop. Baada ya kufanya vizuri, hapati nafasi ya kwenda mbele. Kwa sababu wazazi ni wale ambao hawajimudu.
Baadhi ya wanafunzi waliofaidika na mpango wa masomo wa Centum na ambao tayari wamekamilisha masomo ya kidato cha 4 wana furaha tele na shukrani si haba kwa ufadhili waliopokea. Hata sijui kama ningefika hapa sababu kielimu yangu mimi nilikuwa yani ndio nimefanikiwa ndio, lakini nilikuwa siwezi uele uwezo kwenda mbele singepata. Walianza na mimi nikiwa katika kidato cha kwanza. Kwa hivyo vipindi ambao tulimaliza mtihani wa darasa la 8 katika shule ya Vipingo Central Primary School, nilisikia kwamba wanachukua wanafunzi ambao hawajiwezi, ambao wana uwezo mkubwa kielimu lakini hawakujiwezi katika kusimamia mambo yao kielimu. Huo mzigo wa karo yani ulikuwa tu mkubwa sana, ambao amenisaidia sana, ambao changamoto yani nimeweza kuepuka. Kuna hizi mambo na GBV, yani gender-based violence, no, na msichana anapitia hivyo. Sasa mimi nataka yani niwe wakili mwenye yani naweza tetea haki za wasichana wenzangu pia, kwa sababu mimi ni msichana naelewa pia wenye wanapitia changamoto zetu tunapitia kila siku hapa na pale, na venye sahii venye teknolojia inatubadilisha, kuna mambo mengi, kuna peer pressure. Nataka ni nisaidie watu hivyo, yani kuwasaidia waelewe pia wajue malengo yao hivyo. They make their own dreams to become a reality. Yeah. Nimeshukuru tu hili shirika kwa sababu ya kumshikia mkono binti yangu, kwa sababu kama ingekuwa ni nguvu zangu singeweza. Kusema ukweli singeweza. Posikia hii shirika la Sendam ikakuja akaongea kweli na sisi na nikakubali haraka sana. Manake nilifikiria nikimrudisha bara ndio atakuwa kama wakukunywa. Manake huko kwetu ni changa kwa wingi. Kasema mimi nitamshikilia hivyo mpaka amalize. Nikamshikilia hivyo. Mshikilie ndio akashikilia na hii shirika la Sendam. Mimi nikashukuru sana. Manake ingekuwa ni mimi peke yangu singeweza. Nashukuru hawa Centum kwa huo msaada wao kwa kunifadhili. Kwa maana mimi ni na mzazi mmoja tu, mama yangu pekee, na ndiye aliyekuwa anasimamia katika hiyo pesa ama hela za shule ya msingi. Na kulikuwa na changamoto nyingi sana, kwa maana alikuwa anang'ang'ana apate huku, atafute huku, akope watu ndipo sasa nipate kusoma. Tayari awamu ya pili ya ujenzi wa nyumba za ghorofa Palmridge na Awali Estate umeanza, na hivyo basi kukupa fursa ya kuwekeza sasa na kufurahia kuishi katika mazingira safi na tulivu kama wenzako waliotangulia. Asanteni fadhili wangu, Pingo twasherekea, ndoto kubwa sisi kwetu enyi kutufikia. Vyeo vyenyu maarufu elimu kuangazia, eko miangaza yetu sisi twawavunia. Wasiliana nasi leo ili upate maelezo zaidi.